ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah vile inavyotakiwa. Wasia huu ni wajibu kuipa nafsi yangu mwanzo katika jambo hili. Ndani ya wiki zilizopita katika membari hii tulikuja tukazungumziana mambo ya fitna, na kielelezo kikuu katika mada ile ilikuwa mubadaratul a'mali salihati qabla hululi fitan, watu kufanya bidii na haraka kukimbilia katika matendo ya kheri kabla mtu hajakamatwa na Mwenyezi Mungu akatupwa pahala pabaya, kadima kwenye uzushi au kwenye ushirikina, kwenye upotevu gani. Tuliishi katika mada hiyo. Leo hii tutakuwa na subjekti mojawapo isemayo ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ni konde ya kuwatika mtu mazao yake kunufaika nayo baadaye mbele ya Mwenyezi Mungu. Hichi ndicho ambacho tutakwenda nacho kwa leo. Kwa nini? Naam, tunakwenda na subject hii kwa sababu umru insani fi hadhihi hayati, umri wa binadamu katika maisha haya mahsurun, umedhibitiwa, umefungwa pahala maalum kwa idadi maalum. Kwa hiyo wakati wowote mtu anaweza akaliacha hili jahazi akawachia mwingine akenda mbele ya Mwenyezi Mungu. ودرجته في الآخرة مبنية على هذه الأيام. Na daraja yake kwamba huyu ni mtu mwingine huko akhera mbele ya Mwenyezi Mungu ziko katika maisha haya. Itapatia mtu hapa, sio kwa wengine. Ili kwa wewe utaishi mbele ya Mwenyezi Mungu katika fitna ya mambo katika anayotukune yanatafutwa katika masiku haya ya dunia. Allati naishuha nahnu, maisha ambayo masiku ambayo tunaishi sisi kwenye masiku hayo. فإذا قدمت لنفسك صالحا, iwapo utaitangulia kwa ajili ya nafsi yako jema mbele ya Mwenyezi Mungu, kunta minas suadai, utakuwa ni katika watu wema sana, watu bora sana, watambulikanao na Mwenyezi Mungu kwamba haulai minas suadai, kwamba hawa ni katika watu ambao wameendelea sana, ni katika watu bora sana. وإذا أحملت نفسك,
na kama utaiachia nafsi yako wametaendekeza fi hadhihi alhayati, katika maisha haya, wa farata fi saati, na ukazembea ukaharibu katika saa zako unazoishi katika dunia, nadimta fil akhirah, kwa maana utakuja kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu kwa akhirah. Wallahu, na Allah yeye azza wa jalla dhakara, ametaja wazi annaka marhumun fil akhirah, kwamba wewe Qur'ani huko akhirah mbele ya Mwenyezi Mungu, biamalika fi dunya, kwa tendo lako ambalo unalofanya katika ulimwengu. Ala, ndugu mwenye kusikia habari hizi, ndugu ndo kama kili kabisa kutegemea kwamba leo wanadamu tambua, laita sururu yadumu, lakini lau kama furaha zingelikuwa zinadumu, hapa kwa kila mtu angeliogelea sana, akajiachia sana duniani, akajiegea sana hapa, akajifikiria sana, akaharibu sana maisha yake. Lakini dawamu lhali fi dunia muhal, kudumu kwa hali moja kwa mtu katika dunia hili, katika bara hili, katika dunia hili ni jambo ambalo ngumu, haliwezekani. Dawamu lhali fi dunia muhal, kudumu kwa hali moja mtu kwa upande wake katika maisha ya dunia, hilo jambo kwa hakika la yumkin, haliwezekani, muhal, ngumu sana. Fatahman kamala aishi fiha, usije ukatumai ukamilifu wa kimaisha katika dunia hili. Qadaru nafsi laysa fiha kamalu, kwa sababu ndani yake na kiwango cha upungufu au kukamilika kabisa kabisa. Lazima mtu ataingia kwenye upungufu, lazima. Sayadhaku ba'duna hina wa yabki, ingawa watu watachekana sana katika sisi. Mtu atembea na mkojo ule acheka sana, na mtu ambaye anatembea na mpira wa maana sana wa gari, ana gari moja safi sana kabisa. Basi yadhaku ba'duna, wanacheka baadhi yangu, hinan wa yabki, baadhi ya wakati kumcheka mwenzake mtu, na wakati mwingine alia. Walam yabqa shababu wala ljamalu, lakini akijua mtu ujana kama mnamcheka mtu mzima hautabakia hata siku moja, wala uzuri mtu aliokuwa nao hautabakia. Wa kullu nnasi, na watu wote mbele ya Mwenyezi Mungu, nahwal mauti yamdi, kwa upande wa mauti kila mmoja anakwenda. Unashangaa kuja kupata taarifa mwenzetu kapinduka kabla, nilikuwa naye siku mbili tatu, hamtambui taarifa yake wakiuguma, lakini mnachotokea ni kifo tu kwa mwenzetu bwana kutoka. Na kama alikuwa na ustadi mathalan, anawaelekeza watu katika mambo ya kheri, pengo lake kusikika kwa hakika lilikuwa ni tatizo sana, ni ngumu sana. Wa kullu nnasi nahwa al-mauti yamdi kama tamdi bi illatiha al-jimal, kama unavyoona ngamia yule anakwenda kwa safari zake, basi kwa hakika na binadamu ndo anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa namna kama hiyo. قال الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه, ndio maana mmoja katika masahaba wa Mtume alijulikana al-Imam Ali aliyetamka maneno akasema, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, kwa hakika nafsi hukifikia pahala ikalia kutokana na mambo yanayokosa duniani, mbona inapitwa sana. وقد علمت أن السلامة فيها, نفسي من يواسي ومسعادة الدنيا لترك ما فيها ويتبقي ما اليوم الدنيا ويواجه كبسا. لا دار للمرء, hakuna nyumba safi ya kwenda kuishi mtu baada ya mauti yaskuha, baada kuondoka katika mundo huu wa kidunia, akaenda akaishi katika nyumba bora sana, illati kana qabla al-mauti yabniha, isipokuwa ile ambayo alikuwa mwenyewe kabla kuondoka duniani alikuwa yuko jirani sana na Mwenyezi Mungu, akumbuka kunalo, alikuwa yuko naye anamtaja mara kwa mara, anasali kwa mujibu wa sheria, anafanya ibada kwa mujibu wa sheria, hafanyi kwa kuwafurahisha watu fulani.
illa allati kana qabla al-mauti yabniha, isipokuwa ile ambayo mtu tangu mapema kabla hajaondoka duniani alikuwa anaijenga dunia hiyo au nyumba hiyo. Fa in banaha bi khairin, muhusika ambaye atatumbukiza katika nyumba hiyo ya kaburi, ikiwa mwenyewe kaijenga kwa kheri kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu, basi talaba maskanahu, makazi yatakuwa ni safi sana. Imma an takuna rawdatan min riyadil janna, imma itakuwa ni moja katika bustani ya peponi makubwa sana, tukufu sana. Wa in banaha bi khairin, na kama mtu atakuwa nyumba yake hiyo majoka matatu itakuwa ndiyo makazi ya nyumba hiyo. Wa in banaha bi sharrin, na kama mtu ataharibu nyumba yake ovyo, basi baniha, atakuwa na matupo, atakuwa hasara sana mjengaji wake. Amwaluna lidhawi mirathi tajma'uha, na ndiyo sana sisi kwa ajili ya maisha, lakini mazetu tutambue wazi kwamba kwa ajili ya warithi ndio tunakusanya waduruna, na majumba yetu ambayo tunajenga likharabi dari nabniha, kwa ajili ya kuja kuvunja na zao zinazokuja mbele. Basi kwa hakika ndio tunajenga sisi, na tazama nyumba ambayo inahamwa na babu zako nani zako, wakati watakapoondoka duniani nyumba itakuwaje? Mbona haitakiwi na kila mtu? Basi ipo siku sayankuduka al-akibatu 'ala al-qusuri, watakuhamisha watu wale vipenzi wako, wanao wale wazako, wale ami zako, nani zako, watakutoa al-qusuri, kutoka kwenye nyumba ya kifahari muzatarifatun, lililopambwa vizuri sana kabisa. Kila mwaka pengine anabadilisha rangi nyingine mtu. Yankuduka al-akibatu 'ala al-qusuri muzatarifatun ila baiti turabi, wanakupeleka wapi? Wanakupeleka kwenye nyumba ya mchanga halina hata darasa. Wayatrukuka wahidan farida, wa kuwache kule ukiwa peke yako kabisa, unaweza kabisa. Idhan amekutajia Mwenyezi Mungu kwamba katika dunia hii wewe umejiweka ani biamalika, kwa tendo lako hapo duniani. Qala, akasema Mola wetu alitukuka, wa laysa lil insani, na hakuna ambaye atalipa binadamu huko mbele ya Mwenyezi Mungu asikategemea mambo mengine. Mjomba wangu mimi shekhe, babangu mimi ustadhi, babangu mwalimu, babangu hivi. Wa laysa lil insani, ama kabisa binadamu huko mbele ya Mwenyezi Mungu illa ma saa, isipokuwa kile ambacho kapambana nacho mtu, ajipinda nacho, akifanyia juhudi ndicho atakacholipa. Hata siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu hataotesha mtu mgomba eti akalipa muhuri abadan. Atakana mtu kwamba yeye ibada yake ni kisushi, ibada zake za kumshirikisha Mwenyezi Mungu, halafu baadaye akategemea kwamba yeye akalipa kheri. Hapana, ondoa hilo. Wa laysa lil insani, hawasikulipa kabisa binadamu illa ma saa, isipokuwa kile ambacho ukifanyia juhudi. Wa anna sa'yahu, na kwa hakika juhudi yake hiyo saufa yura, itaonekanika na Mwenyezi Mungu. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, kisha Mwenyezi Mungu atamlipa malipo yaliyokamilika na haki. Ni sura An-Najm hiyo aya nambari 39. Wala ta'lam, na mjasiri hujui kabisa, mata yazuruka malakul mauti, ulini atakutembelea malaika mauti. Ile jambo kwa hakika hulijui kabisa. Waidha wasaat ruhuk, na wakati itakapoondolewa roho yako, aqaribuka wa hababuk, wale watu wako karibu, wapenzi wako, wa hawlaka, na wale walioko pembezoni mwako, baada ya kukuzika wewe, fi shughulin fi hadhihi hayati, wao watakuwa wameshughulika kabisa katika maisha haya, watadhani na wewe. Wasa'yu fi hadhihi dunya, na juhudi yao katika maisha haya, hadithu ni kubwa sana, kila mmoja kuuza maisha. Mimma yaj'aluhum, katika juhudi
ambayo itawasababisha wao fi ghaflatin anka